Naitwa Ribrackas Company. Ribrackas Company. Natengeneza pork. Hii naona ni pork. Hii ni pork alafu kando yake ni kamtura. Kamtura imetengenezwa na pork. Hiyo chicken ile fresh kabisa. Ile fresh. Hiyo chicken ni moja nimeweka hivi unaiona pipo. Moja nusu ni 500. Mtura ni 300. Unaiona pipo. Alafu hapa kando chie nyama 1000 pork kwa ni kg. Alafu kuna kingine hapa wamekaleta kaku fresh kabisa biaka hapa taonyesha mwanakeka kwa moto hapo kidogo so fresh unaona wanakafanyia marination kwanza wanakachoma choma na hiyo mpishi light skin. Hai. Ani nipigwa nipungua kwa nyama ndani. Eh. Kwa ngazi. Ni ngonga hivi.